Azimio oe! Kwa majina anaitwa Yakub Obado, mgombea kiti cha ubunge Likoni. Likoni oe! Wale watu wanapigana kwa nini? Mombasa oe! Kwa majina anaitwa Goshi Juma Ali, mwaniaji kiti ya ubunge cha Changamwe kwa tikiti ya ODM. Aya tunaloka oe! Tuwaje Aya wewe wacha na wewe rushi. Ah wewe. Wewe unataka kusikia. Governor. Mombasa oe! Jameni nawaomba. Nawaomba kila mtu, hii ni mkutano wa baba. Naomba ni mkutano wa baba, msiharibu mkutano. Mungai. Musiharibu mkutano wa baba. Ndio na wache hao. Wacheni hizo nyinyi. Musiharibu. Wacheni hizo nyinyi. Wewe. Mungai. Sisi sote ni watu mmoja. Wale wa kule na wale wa kule, sikizeni, huu ni mkutano wa Raila nyinyi. Suleiman kaeni chini. Hebu mkutano wa Raila. Kaeni chini. Kaeni chini tafadhali. Kaeni chini. Hatuwezi mkutano wa Raila waridio kwa sababu upuzi kama huu. Wewe Abdalla, Abdalla. Waambie waache mchezo, wanawajua watoto wapi hawa. Huu ni mkutano wa Raila, sivyo? Utafanyika kwa amani na uzuri, sivyo? Watake wasitake. Hebu bwana kaeni kando hata nyinyi bwana. Tumekubaliana pande hii. Ni mkutano wa nani? Ni mkutano wa nani? Ni mkutano wa nani? Na wale vijana na wajua, nitawafuata mpaka majumbani mimi. Ama sivyo? Mombasa lazima ishi.